nilikuwa mbali sana, lakini nilitamani kuwa sehemu ya historia hii kwa sababu katika maisha yangu, katika kuishi kwangu, sijawahi kusikia kwamba kuna Mtanzania anazindua albamu yake ya mashairi. Nikasema kwa nini nisiwe wa kwanza. Na imba wimbo ambao ni sehemu yake ya mashairi imechanganywa kidogo. Ni kuna watu ambao walinivutia sana kuweza kuandika mashairi. Kwa hiyo ndio nawataja kidogo kazi zao. Kutoka Dar es Salaam sifikishe mpaka Lamu kwani ya Mombasa. Sifikishe mpaka Lamu kwani ya Mombasa kwa Muyaka bin Haji, yale yaliyoandika leo yanatimilika. Salu Simba nume na wambuji, sikizeni tatongoa. Na ketile vitongoji vya safari za mashua. Sasa nakumbuka miji ya kutweka na kutua. Aipato na mpewa zitakapo kukutana. Zuhura Salu ukitoka Lamu kurudi Dar es Salaam, ukipita ya bahari ushukie Zanzibari. Salamu kwa Haji Gola, kile kimbunga alichoandika leo kimesha tufika. Kimbunga mji wa Siyu kilichowahi kufika, si kwa yule si kwa huyu, kimezua patashika. Kinaangusha mibuyu minazi kunusulika. Yamezuka majabari yanabinuka biduka, zinadidimi ya meli ngarawa zinaokoka. Kimbunga hicho kikali mavumbi haya kuruka. Nyumba kubwa za gorofa siku hiyo ziliruka, zikaenda kwa masafa ufikia kwa kufika. Vibanda vyetu marofa vyote vili nusulika. Ningejua toka kale kwamba dunia si njema, nisingekuja milele toka tumboni mwa mama. Ningelala mle mle hadi kifike kiyama.